Hey guys, I promised you that I'll show you a cocoa tree, and today I'm visiting this cocoa tree here in Rujewa Mbarali. I know most of you don't believe, especially those who are living in Rujewa, that you can get a cocoa tree in Mbarali, but this is the fact in Ihanga area in Rujewa. So I am visiting this, and you just watch and appreciate the cocoa tree. This is the tree that gives us a chocolate. So this is the chocolate tree in Rujewa Mbarali, Tanzania. So welcome and watch live. Mimi sikuamini kama kuna haya matunda hapa. Sasa wangu nataka mbegu yake, nafanyaje kuipata mbegu? Unafanyaje kupata mbegu? Ni kama umande mzuri. Unywesha vyo shamba. Lakini mimi kupanga tena mingine. Hii ni dhahabu nayo. Ni kama umande mzuri. Uite mti wake. Unywesha vyo shamba. Kwa sababu inapatikana Kyela. Mimi Kyela niwe kuona. Nimewahi kwenda Ipinda huko. Kwa sio ni rea mkikupata. Kwa mimi nimefurahi sana kuwa katika hili eneo mdau. Ni mtu atupa kokoa, coconut, nani kokoa, mi kokoa, nani kokoa, chocolate. Kwa nitawafundisha watu wengine kwamba mti una faida hii.